My name is Ewaso Lions. Nimetoka saizi kwa koa area na nilienda asubuhi. Nimeenda kutafuta simba. Kuna Naramat na watoto yake na ndio nimeona na ndio nimetoka hapo saizi. Hi, I'm Azina. I'm a finance manager at Ewaso Lions. While the warriors are conserving lions in the field, I'm busy chasing after them for VCs. Hi, I'm Sarah. I work for Ewaso Lions and Grey v Zebra Trust as the Landscape Infrastructure Advisor, and I work to harmonize grey and green infrastructure in this landscape. I'm